tu. Nina kipaji. Kipaji gani wewe? Eh, unanizarau? Nina kipaji cha kuingiza sauti za watu. Hebu fanya naweza kukusupport. Wewe, unatupigia kelele wakati wengine tumelala. Toka nje. Aje sauti ya nani? Eh. Ya baba. Na kuna hii hapa. Mkasema jani ni mtu jamaa beri beri beri. Era. Kuna hii hapa. Mguse nani nayo majasho? Kaoge kwanza. Kamsa jana mimi. Mama.